Dani Akesi, Farai Alfa. Yalikuwa mauaji ya kusikitisha yaliyotokea mwaka 1985 katika mtaa wa Lugalo Upanga, yaliyozua taharuki kubwa jijini Dar es Salaam. Wakati ule tulikuwa tunakwenda mahakamani kufuatilia kesi ya mauaji, ilisisimua sana. Yaani mwanamke kumuua mwanamke mwenzake hafu kumfukia kwenye shimo. Katika kesi hii mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1984, dada ajulikanaye kwa jina la Happiness Nzota alifika katika kituo cha polisi cha Selander Bridge kutoa taarifa dhidi ya rafiki yake ambaye anadai alitishia kumdhuru. Ndani ya kesi, Farai Alfa. Mimi nataka nikwambie kijana, uwe na amani, kwa sababu serikali hii nataka vijana waadilifu kama nyinyi mnaoipenda nchi yenu kwa kutoa taarifa, na jeshi la polisi linafanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Tutahakikisha hiyo taarifa unayotupa inakuwa ni siri kati yetu sisi na wewe, na tutahakikisha tunahakikisha usalama wako, kwamba unakuwa salama. Kwa maana hiyo kijana, toa taarifa na uwe na amani kwamba uko sehemu salama. Sawa? Sawa fana. Siku hiyo niliamka asubuhi kama kawaida. Niliandaa chai na kumwagia maji bustani. Kitu cha kushangaza, niliona shimo pale nyumbani. Nama. Nataka uende Kariakoo ukanunulie mkaa na usirudi hapa mpaka saa 6 mchana. Sawa? Sawa mama. Ulikuwa unafanya nini huko nje? Nilikuwa namwagia maji bustani. Aya, nenda. Nilienda Kariakoo kwenda kununua mkaa kama nilivyoagiza. Nilirudi baada ya saa 6 mchana. Nyumbani nilimkuta mdogo wake mzee. Baada ya kuingia ndani nilikuta mama akipiga beki, chini kuna damu nyingi sana. Mama, nimejiumiza tu kwa bahati mbaya. Umejiumiza? Sasa unashangaa nini? Unashangaa nini? Nakuuliza unashangaa nini? Haya, njoo upige beki hapo. Njoo upige beki. Na ukimaliza kupiga deki hapo, ukapiga na bafuni. Sawa? Sawa. Mama alinyenda. Akuniambia nimemaliza elimu yangu. Yaani nina furaha. Nina furaha mno. Furaha gani hiyo mama? Hey, si nimemaliza elimu yangu? Ni nani? Yule mwanamke alikuwa anaingilia ndoa yangu bwana. Nimemuua na nimemfukia huko nyuma. Hey, mama umeua? Sasa, unashtuka nini? Unashangaa nini? Unashangaa nini? Sasa, ole wako ni kusikia umemwambia mtu. Atoka. Ndani ya kesi, Farai Alfa. Hayo ndio maelezo aliyotoa Musa, ambaye alikuwa mfanyakazi wa Asha Mkunizo katika kituo cha polisi Selander Bridge. Na baada ya hapo polisi wakaanza kufanya upelelezi. Haikuwa kazi kubwa kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa mauaji, kwa kuwa mhusika alikiri kuhusika na mauaji hayo. Thank you.
hiyo sehemu nia. Nyuso zilikupikwa na simanzi. Polisi walipofukua eneo husika na kukuta mwili wa marehemu. Mwisho taratibu zote zilifuatwa na polisi walichukua mtuhumiwa na kumpeleka kituo cha polisi kwa ajili ya kufikisha mahakama. Ilikuwaje? Mimi Mr. Ule ni mume wangu. Tumeishi miaka mingi sana. Ndio. Ya tumeishi katika maisha ya raha. Nilimpenda sana mume wangu. Naye alinipenda pia. Baada ya miaka kupita, furaha yetu ilitoweka. Ni pale mume wangu alipobadilika tabia.